Waswahili hawakukosea walipoketi chini wakanena ya kwamba ukipenda mboka penda na ua lake. Kabla tujaendelea, my guys, my good people, my good followers, my good friends, kindly please follow my page. Go to my YouTube channel, Mr. Romantic. Watch, share, subscribe, leave any comment. To my Instagram page, search Brian Koba or Mr. Romantic. Watch, share, like and comment. So, like I was saying, Waswahili hawakukosea walipoketi chini na kunena ya kwamba ukipenda mboka penda na ua lake. Unajua huo msemo watu wengi huchukulia kama utani ama mzaha, lakini ni msemo ambao una maana nyingi sana katika maisha ya kila binadamu. Iko both side, ina viva both side, ina balance both gender, kwa wanawake na kwa wanaume. Wewe kama ni mwanaume umeamua kupenda mtoto wa kike na unajua umempenda vizuri na unajua una ndoto nzuri na yeye. Ukimpenda na penda chochote kile ambacho ako nacho. Inamaanisha hivi. Siku hizi wadada wengi sana wamefanikiwa kupata watoto, kujifungulia kwa nyumbani zao wao. So, na si eti nasema kwa ubaya, lakini nasema tu juu kitu ni reality, kitu iko. Ukimpenda mtoto wa mtu, ama kwa mfano leo hii umempenda mtoto wangu na bahati nzuri mtoto wangu alijifungulia nyumbani kwao ambao ni kwangu, mpende jinsi alivyo, mpende na mtoto wake. Usimpende yeye na uanze kuleta mambo yako ya kipumbavu kumnyanyasa mtoto wake. Hiyo haita make sense, haitaleta shangwe na italeta picha mbaya na itasumbua sana. Na ndio maana unapata wanawake wengi sana wameamua kuwa single mothers, because wanaume ambao wanawapata, wale wanaume hawataki kupenda watoto wao, na hata wakiwapenda hawataki washughulikia kuwatimizia majukumu zao. Kwa hiyo take note on that na tukue makini sana. Na tukija kwa upande wa wanaume, kama wewe ni mtoto wa kike na unaona yenyewe kweli niko a complete man, I can live with you, I can just marry you, tunaweza pendana, just love me the way I am. Because you cannot change my identity, or you cannot change my identity, not unless if you want me to marry you, you'll change me to the person you want. But in the meantime, so long as umenipata unajua tu vizuri niko broke, I don't have money, unaona, bado najitafuta, bado nasaka mkwanja, sijaupata vizuri, na umenipenda, nipende na yale mapungufu ya ukosefu wa pesa. Huwezi tu mambo ya kesho. Manake nini? Wewe ukitaka mtu ambaye ako na kiposile ambacho kiko na pesa already, enda kwa yule. Na ujui hiyo kiposile hizo pesa alipata in which way, ujui alitafuta kupitia njia gani. Kwa hivyo nipende mimi na mapungufu yangu. Kama sina hela, wewe nipende tu, unaelewa? Kama sina nguvu za kiume, wewe nipende tu, unaona? Kama na sura mbaya, wewe nipende tu. Mimi nikiwa mfupi, wewe nipende tu, unaelewa? Nikiwa sijui mnasemaga sijui toothpick and all those stuffs, nipende tu. Kwa sababu mimi ikija kwa upande wako nikukupenda, nitakupenda hivyo hivyo. So let's take note on that, na tukue watu respectful. Tupende maslahi yetu, tupende situation vile sipo, kubali matokeo. Ukiangukia pale, kubali jinsi ilivyo. Ukiangukia pale, kubali jinsi vile ilivyo. Bahati yako ni baraka yako, usilalie ya baraka ya mwenzio. Na ndio maana pia Waswahili husema bahati ya mwenzio usiulalie mlango wazi, utakuja kulala njaa. Thank you so much for those who have been watching my video, and keep watching. The more you watch, the more you encourage me. Naendelea kufikiria mengi, naendelea kuleta vitu mingi. So let's keep pushing this. Thank you so much guys.